Kwa kila jambo na kila kusudi anaonekana akidhihirisha kwa ajili ya mamlaka yake.
Sasa tuwe na matumaini ya kwamba Mungu amepanga ya kwamba itendeke jinsi maandiko yanavyosema. Na wakati tunapozidi kutii kazi hiyo, najua kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Nataka kusoma kitabu cha mwisho ili niombe. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Lakini wewe utakwenda kwa baba yako kama amani, utasikwa katika uzee mwema. Bwana abariki andiko. Najua kwamba mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba tutatembea katika kila njia iliyo nzuri. Ili mzee daktari wetu mpendwa James atasiki kuzikwa katika njia ya amani kama neno la Bwana linaposema. Nataka kusema ya kwamba tuwe na imani ya kwamba kazi yetu itatimilika kwa jinsi maandiko yamesema. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tutaamka wale ambao wanaweza kuamka wataamka, tuombe pamoja. Mtakatifu, umekuwa baba mwema, umekuwa mwokozi, umekuwa kimbilio la ajabu na miujiza. E Bwana, asante mtakatifu, tumeingia mahali hapa ambapo Bwana usiti kuahidi, kaahidi Israeli Bwana ya kwamba atapelekwa katika sehemu ambaye alinunua. Baba mtakatifu, inatimilika maandiko, na baba mtakatifu tunaomba Bwana ukatusaidie tukatembee kwa amani, na baba tutembee kwa baraka, tutembee kwa mamlaka yako, ili baba tufike sehemu ambayo Bwana uliahidi mtumishi wako Israeli ya kwamba itimilike kwa utukufu wako. Naomba Bwana kwa ajili ya safari hii, tunaomba Bwana vyombo ambavyo tunatumia tunazidi kuviombea. E Bwana mtakatifu, kavitakase. E Bwana, wale ambao wanaendesha magari baba, pia tunaomba utakavyo juu yao. E Bwana mtakatifu, nakumbuka kanisa, nakumbuka jamii, nakumbuka marafiki na majirani ambao tumeungana pamoja. Katika hali hiyo yote tunahitaji amani, tunahitaji upendo. E Bwana mtakatifu, wakati tutakaposafiri tufike, tutakuinua wewe Ebeneza. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Barikiwe sana. Amen. Inazidi kutembea, maombi uyasikie. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue. Kwa imani nisimame. Nipande mimi. Nisimame, kwa imani nisimame.
inazidi kutembea maombi Unipandishe, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba, ewe Bwana uninue kwa imani. Tumeingia katika boma ambalo mtumishi ameishi. Papa Mtakatifu nasema asante. Asante kwa wale ambao wametukaribisha mahali hapa. Tunaomba asante, wabariki wainue shughuli zote ambazo zimesalia. Baba, tunaomba Bwana ukasimame mbele yetu, ukawe ni mwaminifu. Tunasihi pia kukumbuka mjane na pia jamii zote na kanisa na wale wote. Tunaomba Bwana ukawabarikie. Kazi njema, uwezo wako na mamlaka yote iwe kamilifu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. Maana wewe ni Mungu wetu. Baba, tunasema asante. Amefika kwa nyumba yake kama anaishi. Kwa wakati huu Baba, shukuri sote tunapoendelea tuko pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante.
Teke me ya daima mawimbi ya kini pinga nguvu zake nizo nanga kwake Yesu nasimama tie mwamba ni salama nikiitwa hukumuni roho nini na amani nikivikwa yake sina hofu mbele zake kwa mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ataishi aliyejua vile anavyotueleza hata baba hakujua mwana hakujua ila baba peke yake. Kwa hivyo tunapata somo letu kutoka kwa kitabu cha Ayubu 14 mstari wake wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi naye hujaa taabu. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyeweza kuipita. Andiko libarikiwe. Bwana umekuwa mwema, kwa ajili umeandaa kikao cha kanisa, Bwana siku hii ya leo, Bwana tunakileta mbele zako. Roho wako mtakatifu akazidi kunena pamoja nasi. Bwana na kwa ajili ya ndugu yetu ambaye siku zake ziliweza kutimia, Bwana yuko mikononi mwako. Nasi ambao tunaenda kulisikia andiko letu, Roho wako mtakatifu akazidi kututawala. Atupe nguvu, atupe uwezo. Na aweze kutufanya wepesi wa kukimbilia neno lake. Utubariki, ututakase kwa uwezo Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ya Bwana asante kwa kuwa hai siku ya leo. Neno la Bwana katika kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza ameruka ameenda mstari wa 5. Imesema ya kwamba mwanadamu aliyesaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Ayubu ambaye ameweza kutuandikia ya kwamba kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, mtu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi. Siku ambaye zimejaa shida nyingi kwa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu atakuwa na magonjwa mengi. Mwanadamu atakuwa na shida hapa na pale. Kwa sababu imeweza kuandikwa na imesema ya kwamba mstari wa 5 simewekewa mipaka, simehesabiwa miezi, imehesabiwa na miaka. Sema amen. Tunaona linasema ya kwamba hesabu inapofika imewekewa mipaka. Praise God. Wewe utakuwa mgonjwa ama utakuwa mzima, wewe utakuwa na lala ama utakuwa umetembea, mpaka utakapofika hapo ndipo maisha yako yanafikia mahali pale. Bwana asifiwe. Vifo vimekuwa vingi.
vifo. Ama neno la Bwana Ayubu anatuambia hivyo kwa nini? Anatukumbusha wewe na mimi ya kwamba tuweke uhusiano wako na Mungu wako. Tembea, hauna wakati mwingine. Haujui mpaka unafika lini. Haujui mpaka ni wa siku gani. Haujui mpaka ni wa mwaka gani. Imesema ya kwamba bora umezaliwa na mwanamke. Wewe ambao umetoka katika tumbo unatembea na kifuli kinaandama wewe. Na siku ambayo Mungu amesema ya kwamba imefika, hata uwe namna gani mpaka hautaufuka. Na ndiposa hakuweza kufuka aone siku nyingine. Wewe na mimi ambao tumesalia ni lazima tujikumbushe. Ukitembea ukijua ya kwamba siku zangu si karibu. Siku za mwingine tunaona zikicha. Wewe jiulize na yangu je. Kwa leo hii wameendelea kuomboleza kwa sababu kuna jamii tena ameuawa na manyamazi. Tukubaliane mkataba na Bwana. Tujue ya kwamba siku zetu zimehesabiwa. Na ijulikani inahesabiwa itakufikisha lini. Haijalishi ni lini. Mungu anataka uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Weza kumsongea ili tukapate nafasi siku zetu zinapokoma, siku zetu zinapoisha, siku zetu zinapofikia, maana mpaka wetu ukaribu sana. Amen. Amen. Uliza umezaliwa na mwanamke. Wewe unajua siku yako. Mwingine akasema fulani huyu yeye alistahili ni kwa sababu ya kifo. Hakuna mwenye anastahili kwa sababu ya kifo. Yeye peke yake aliyedharauliwa na kukataliwa na watu. Na yeye peke yake ndiye amepepa masikitiko yetu. Huyo ndiye anastahili kufa maana ametupebea dhambi zetu. Praise God. Mungu anataka tunapoongea katika vifo, chunga unaongea namna gani. Maana wewe umehesabiwa mbaka. Maana wewe na mimi umetoka katika tumbo la mwanamke. Kwa hivyo tukiwa katika ulimwengu, tusije ukasema jambo kuhusu kifo. Mswahili akasema ukiona jambo lingine kimenyolewa chako kitie maji. Praise God. Mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, taabu ni nyingi. Tunapitia katika mateso mengi. Na ukubali hayo mateso, maana mwisho wake kuna mtu aliyebeba masikitiko yetu. Baba amemaliza yake. Yeye anaenda kukutana na muumba wake. Yeye alijuana na Mungu wake. Hatuwezi kuelewa alijuana naye kivipi. Lakini letu wewe na mimi ni kutengeneza uhusiano ulio bora na Mwenyezi Mungu. Yako ambaye unaona. Tunaona watu wakienda usiku na mchana katika milango zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akaimba akasema Bwana Yesu kimbilio langu, ngome yangu. Yesu. Kopa uku kweli Bwana. Bwana ninakuwa Yesu. Unishike mkono. Tukitembea katika mawazo yetu, tukitembea katika njia zetu, na uhusiano wetu usiwe na Mungu, mwisho wake tuna aibu ya umilele. Tunataka raha ya umilele. Mungu anataka tupate raha ya umilele na sio aibu ya umilele. Bwana Yesu awabariki. Amen. Mika 8 mstari huo tu wa kwanza. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Udanganyifu na udhalimu kuadhibiwa. Kwa hivyo Mungu anataka nini kwako? Ila kutenda mema. Mahali tumefika, jaribu iwezekanavyo katika level yako, uone umetenda kile ambacho tunahitaji.
tumekuja kulia na jamii hii, tumekuja kulia na wote wahusika, tunalia na nini? Kwa hivyo tunaelekea upande wa kutoa sadaka zetu. Wacha tuombe kabla tujakuja katika sadaka. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru e Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tuko mahali hapa Bwana ni kwa sababu ya moja wetu ambaye ameitikia mwito, ni kwa sababu ya sauti yako. Bwana, mipaka yake ilipofika, yeye hakuweza kuifuka, bali aliweza kubaliana na wewe. Roho yake Bwana mzee iko mikononi mwako Jehova. Na wewe ndiye umemwandalia pale Bwana panahitajika, ni kwa sababu ya mambo yake aliyoyatenda katika ulimwengu huu. Asante kwa kila moja Mungu wetu. Tunafunika mama Faris na familia yake mikononi mwako. Mutie nguvu zako e Bwana. Musimamishe e mfalme, ukamfute machozi, akaone wewe Bwana uko pamoja na yeye. Jina lako linuliwe na jina lako litukuzwe Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Baraka nyingi, baraka twahitaji. Tumepokea kiasi, bali twataka kutakuwa na baraka. Ufufuo twataka kwa maponde na milima. Mungu anyeshe mvua, magie Bwana, kuburudishwa twataka. Na mvua yako Bwana, baraka nyingi, baraka twahitaji. Tumepokea kiasi, bali twataka kutakuwa na baraka. Laiti zianguke, haja zetu twaungama. Yesu utusikie, baraka, baraka nyingi, baraka twahitaji. Tumepokea kiasi, bali twataka kutakimjua na kumtii. Tena tutaburudishwa tukimpa nafasi. Baraka, baraka nyingi, baraka twahitaji. Tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Basi ni asante. Katika jina la Yesu Kristo, tumekusanyikana mahali hapa ni kwa ajili tunaomboleza mpendwa wetu ambaye umemuita amekuja kwako. Watu wako ndio hawa wamejipapasa, wametoa kidogo ambaye ni sadaka. Ninaikabidhi mikononi mwako. Kazi itafanya ikainuliwe na ikabarikiwe. Mifuko yote imetoa Baba, uongezee ili siku ingine tena watoe. Nisiloliomba Mungu wetu, endelea kutuombea. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.